knew that I'd be down for the fall if it happened. So much unspoken. How do you do, YouTube fam? And welcome to another episode of Live, Love, and Learn with the PKs. That is our boy, he knows our intro. First time members, feel welcome. This is our family where we live, love, and learn. So please feel mekaribishwa, the gang who are here, who are ordinary people. They will karibisha you, show you where to sit, give you a cup of tea, and show you the tent to sit on. Now the gang as well, also, we love you so much because now I'm younger and we make use of you. So we also appreciate you and we love you. Yes. Aya. Babe, what do you have to tell them? Me nawaambia watu wenye hawaja subscribe, kindly consider to subscribing to this amazing channel. Yes. That is Miguel, anatugonga na mlango. Kindly subscribe and click the notification bell. That way, anytime we put up a new video, you will be alerted. Right. Yes. Also, tuendele kucomment kwa comment section, na kuinteract pia kwa comment section. Na kushare video, na kulike the video. It supports us so much. So, on to today's video. Unajua babe na try kukosa kukukata. No, I'm short. On to today's video. It is babe's first time to go to Githurai. Babe, ebu tell us mbona hautakangi kwenda Githurai? Because this guy literally anakataanga kabisa kwenda Githurai. It's just for, I think, the fear of what I've had. Na wizi mingi sana. That's what I fear about Githurai. So what I'm going to do is I'm going to take this guy to Githurai, but we have our friend Patrick who is going to be taking us around. Yeye ndo anajua uko mandani anajua kabisa uko mandani. Well, I know Githurai. I mean, that's where I used to shop when we were in campus and nini, because things are cheaper there, so kona nini. But he knows uko ndani, like he knows the action that goes on there. So wacha tuende Githurai. We meet him, atupeleke round, na atoe babe uoga ya Githurai. I don't think it entoa uoga. I'm just going to get an experience of it. I don't think it will give it entoa uoga. So, uko, ni uoga I would not go to Githurai at any day. Given, I left alone, I would not go to Githurai. I would not. I will tell you. Why? Because that's how I'm accustomed to. I have seen people being robbed nike kwa gari. So, hiyo fear, uwezi nitoa, hauwezi. Atoka niambia kuna police or mpango uko line, I cannot. I'm just going to go and have the experience of it. But truth is, given ukiniacha hivi, I'll not go to Githurai. It's like town. Me, it's not I would bad. Prefer go to an uptown restaurant than go to downtown, because you're putting your risk. It's your the risk is higher. So hakuna haja niende, because I know how it is. So maybe with time, maybe I'll come back and tell you guys, maybe if I'll ever get courage and start shopping at Githurai. But for now, I'm not like you at Tini Katole Woga at Githurai. I'm going for the experience. That's it. Where would they rob you? So you not have that fear. I have been robbed, don't you? But what are you talking point, about? Not see the kusnachiwa. So if, have you ever been robbed in Githurai? No. And why are you letting story because a gunpoint in Githurai? Maybe that fear kuibiwa. Then you should be having fear of going everywhere, because robbery is going to kill a mahali. Even town, I don't go. I rarely go to downtown sometimes. Ni Maringo. But I am you not squeezy. Babe, you with are. With time, you get used to it. Maybe like Mesema, with time maybe I'll get used to it. So let's go to Githurai and see how it goes. Yours is pride. No. Yes. So see you in Githurai. So guys, we are right in the hub. Githurai. Sitaki sijui kama mnanisikia. Mavo. Yes. So we are at Mavo's place. Mavo is our friend, very good friend. He has a shop in Githurai, which is perfect kwa sababu wanauza. Mavo, hebu introduce useme mnauza nini? G Market. Watu wakikuja Githurai, uko wapi? Mnauza nini? Hello guys, my name is Mavo. Yes. The Pickies. Yes. We are just located at Githurai kwa Nyanya. Kwa Nyanya. Yes, kwa Nyanya. We sell cereals, sugar, sodas, ungas. When you visit just the first shop. Yes. You're just like opposite there. Okay. Kwa kwa Nyanya uvizia Mavo. Ah, sawa sawa. Mavo anajulikana. Huyu ni celebrity huku. So let me show you what babe is doing. His first time in Githurai. Oh, hi Chris. Habari Chris. Chris is, oh, by the kuna M-Pesa. Ujasema M-Pesa. We have M-Pesa. I think Chris cooperative. Na Pastor Chris, I think ndio kwa hiyo site. Eh, si ndio Pastor Chris?
kabisa. Ndo hizi wako na cereals hapa. Hapa kuna ka fridge babe anashinda kinisumbua nimbaie soda. Babe is at work. Pato, say hi. Pato is the one also who is going to be taking us around around Githurai. Yeah, kwa sababu Mavo ako busy ako job hawezi. Sasa babe, sha babe, how do you find it? Jack Masukari. By the way, it's unlike how I thought. I thought it's a crowded place. You take back your words, eh? Yeah, I take back my words. So uko hapa ukipimia watu sukari mkiwa. Awani vile they come mabu. They come kid. Wana soko la nyanya hapa. Yeah. Weja soko ya nyanya. Angalia mnyanya. Tunakula na kiwa hivi. Huku Githurai nasikia ndo pesa inatembeanga huku. Si so Pato, what's the plan for the day? We're going to start with PK. Uh-huh. So accuracy, the scale should read exactly that. Na inaonekana ni kama umefaulu. Now the next stage ni ile ya kufunga hii sachet na hakikisha ya kwamba hajararua. Let's see. Ite mwana mwogere, hani stapler. Lakini kama ulikuwa umepewa mwa Kenya. Haya, lakini yakumbuke ya kwamba hiyo ni hasara kwa kupinu mara mbili kwa hii for a business. Hizo mtubo. So nafahamu kama moja. Eh? Kuweka moja. Kwa kuweka kamoja. One piece staple. Yeah, you save. Sio mavo, anakuharibia stapler huyu. Atoke hapa kama amelipa. Na anaitisha soda baridi. Nipeni soda kwanza. Soda baridi kwa hapa available. Kenyans, when you are about this guy, akipewa soda, sugar levels is it a end? Yeah, I know, ebu waambie, by the way, babe, anakuanga na sugar rush. Akuanga na sugar rush. Nani ni kadha, of course, tumekuja hapa kwa Mavos, so we are going to get some of the things from Mavos. Yes, yes. And then we are going to the deep sea tena. Where? Where? The part of the heart of the Githurai mahali hiko, sa zingine. Uku hata, uku. So, sahi sasa mko tu, mko hapa, Sharwen. So Githurai ikona na huko ndani. Eh, huko ni town. Sasa hivi yasema ni town. Eh. So this is the town of Githurai. So kuna mahali ambako tutasing where we are going to get the vegetables and all that. Kwani watu wa Githurai mnatembeanga na simu ngapi ngapi? Matajiri. Sisi ni matajiri. Watu wako na simu mbili mbili. So, acha nitoe nini. So we are done having lunch. Babe ako pale akisort Graciela Glam, because we are having a huge sale. By the way, check Graciela Glam out. Tuko na sale. Yeah, yes, go promote them there. Yeah, thank you so much, Mavo. Na come also promote Mavo. Mavo is the best. Ama aje Pato. Ah, exactly. Come promote. He's a very good friend of ours. By the way, anakuanga chairman wetu wa Meg. Kato nyarashina kakiliza Meg. Mkuje mpromote, amewambia directions, amewambia kwenye yuko na ye ni celeb. Hapa so wawezi mkosa. So now, Pato. Mm-hmm. Sasa ni sisi na wewe sasa. Sasa tuko hapa, sasa tunaenda kwa soko. Mm-hmm. And we have to go. Hii masaa inaendelea, so we have to let us rush. Unajua tumekula ugali na samaki tumeregea. Tumeshiba. Ilikuwa tamu, usingizi ndio hiyo ikakiki, but sasa wacha twende. Babe. Hebu mfunue. Babe. Kiama. Amka tu kupeleke kwa Githurai. Fanya sales baadaye. Bye Mavo. Bye. Yeah, tutaonana. Most orders. Most orders. Tunakuja kuchukua cereals. By the way, tunakuja tukienda tukichukuanga cereals. Yeah. Tukilipanga mabili. Hapa tumekuja masoda na soda. Leo nimekuja na soda. Brother, that's been yeah. Aha. Sasa tumefika place ya kuku. This is the first stop. Aha. Tumefika place ya kuku.
Tatu nataka kuzichukua vibaya sana ndizo hizo. Ziko kwa wingi, ziko kwa wingi. Ziko kwa wingi. Wanauzanga how much per two? By the way, hizi wanauzanga tu punch peke yake. So, kuku 500 and it's live na unachinjiwa kwa angalia. Exactly. Ziko kwa wingi kabisa. Oh, ikaene sirasho gama. Ah, huyu analala tu. So, ni kuchagua. Eh, ni kuchagua. Ni kuchagua tu haraka haraka. Then tuangalie weight gani yenye iko poa. Eh. Then you go for it. Ah, yeah, sawa sawa. So 500 chickens. It is. Mimi na sio singizi, yo food that. Manze na food na ugali. Haya. Hapo ino ingira. So these are the chickens. Let's go on point. On point, all of them. Huyu ni Ras, anajaribu kuangalia wei. Akina PK, these guys cannot look at it kabisa, so wote wameenda kukaa kando. All of them have disappeared kabisa. They do not want to see the chicken ikikatwa. Na sijui kwa nini, kiangalia the distance between mahali yuko. And these guys where they are, I'm happy, so I'll be cutting this as we proceed. PK, do you know how to kuchinja kuku? I know, but I have a hard time. I can't kill that. Hey. What about I love animals. I'm a lover of animals. I can't. But kukula na kula. Kutoka hapa. Eh. Eh? Yo hiyo my phone. Eh? Kutoka. Aya. PK, what's happening here? Anayosha. Uh-huh. So mosha the first like couple of times. Yes. Hii now ni clean water na yosha. So no inaoshwa kabisa inangara. Inangaa kungaa. So lazima ingare. Eh, ingare, ingare. Pati yote kile. Then saa ikatakatwa hii. Then ikatakatwa. Eh. As you can see, milk hapa hapo vile. Mimi mezuba. Yeah? At the nini speed at which ame chinja akatoa akatowadisha. Yeah. Just amazing. Ah. Yeah. So there are people who eat this. Mm. So wanafanya wanachemsha ama eh unachemsha. Eh. Na kwa karudi kama nakuya mayai yenye na kwa mayai yenye kuna shell. Hey. Okay, that's a learning experience, especially kwa ile mayai unaiona pale. Yote imetolewa kwenye wanakula hizi. Eh. Wanachemsha, wanakula. Lakini au saizi ya wezi kufanya kwa pan. Yes, unaweza ingonga pia. Hata pia kwa nyama kama unataka supu kwa mgeto pia. Naweza ni kwa ndani. Ukisika kwa nyama ndani na baroga. Ni pasua kwa supu na kwa kwa mgeto. Oto hii haina ile shell. Haina shell. Sasa tuseme kwa kwa nyama kwa mai na kwa matunda. Looks like we are done. Yeah, we have a chicken. We have now a chicken. We have a white meat. Kola white meat for the week. Very well, sir. Very nice one. So now, tuko kwa soko, si ndio pato? Yes. Ndani, soko ndani. So sasa hii tuko ndani kabisa. Uh-huh. What we need to do is to sort. Uh-huh. Make sure tumepata everything that we need. Yeah. Yes. We need some fruits. Bag iko hapa. It's ready. Fully packed. Kuja kwa mama Kevin hapo, kuja atampata.
Kabisa. Nena toki angalia ni mandizi kubwa. Na alafu, for 20 ni mingi, ona za 3, ona za 5, ona za 520. According, unacheza na budget yako? Wea, atuwa banana cake ni hapa. Atuwa banana cake ni hapo. So this is the interior. Ya huku ndani kabisa. I'm telling you, it's hot. What? Huku munavanga mask? Good. So imagine we have already bought, we have only bought I think 2 items na bado watu wamechoka. Cabbage na mandizi. Yeah, I'm hot. Melka, uya anajua kuchagua nini? Ah, babe goes to the market. Hata sinanga. Sinaona hata sina shughuli. Anajua kuchagua the best. He knows to get the best, eh? Ni venye tu ajai kuja soko ya Githurai. Yeah. Let's tumuonyeshe the hideout mahali ziko. Before a beat aishe kabisa. Before a beat a bed. Doubt ya nini unanipeleka? Before a beat aishe. We are back. Now, the challenge is, we have not exhausted it fully. These guys, especially the person here behind us, this guy is tired. I'm choking. He's even asking for water to hydrate. So I feel like atuja exhaust, gedhurai, atuja exhaust, because hey, hata bibi nimechoka wewe. Alafu tukahetia tukakula ugali. Tuahetia twali ya gima. Mimi nilikuwa naweka energy. Sasa. Kijana tikia male. Amechoka. Babu. What do you atujafika unless sasa tukuje siku. Like kama only like half of the market. Yeah, of the market on of everything. Lakini at least tumewaonesha kwa kuku. Umeonesha kwa soko wewe. Kadha. So next time, thank you so much. Na kuambia, ati kuna na kunyine uko chini mbali. Next time I think I need to bring these guys wakati kumenyesha. Na niwaambie wasikuje na gumboot so they enjoy this slide. Asha. This slide the Mavo tutakuja next time tuende Mzururo. Yes, next time come and I meet out there. So anyway, bila kunua kitu. Bila tukijionea. Yeah, anyway guys, hapo ndo energy yetu imefika. Yeah, that's how we but Githurai is big. It's big and by the way it's safe. Sindio babe, what do you think? Very safe. Yeah. Nani? I can say it's safe. Mavo ametuambia wakiwa na bato that this unsafe place Githurai ni pale kwa highway. Huku ndani it's very but, very safe. Sindio bato? Hata bila kuambiwa ukiangalia kuambiwa yeah, it can tell you it's a place that is prone to thuggery. So, do not be afraid of Githurai. It's very safe. But there hakuna hata mtu kona shughuli zako. Wewe fanya tu mambo zako. Kamera zako. Tembea na huku nipasa inatembea. Pesa inatembea. Lakini pikipiki ziko mingi hizo chunga simu. One of the reasons why you should avoid the highway. Yeah. Pikipiki ni mingi. I thought, pikipiki ni mingi wewe. So, PK, are you going to come back to Githurai again anytime soon? I'll not say anytime soon, but definitely yes. But I'll not say anytime soon. But I'll definitely come. I'll never rule it. I'll come back. One,
first of all, most importantly for the fish. That's number one. Yeah, the fish. Then pasoko hapo. Pasoko now hapo because of the kuchoka is another story. It's another story. But we tutazoea. Utakuja ukiwa na energy. The sun inasumbua. Like, the heat. Maybe the Mimi nimesikia heat. Yeah. Anyway guys, I think that was the day. That was Babe's day out in Githurai. Yes. So sisi wacha tununue cereals zetu. Tuende moja kwa moja hadi nyumbani kwetu. Pato, thank you so so much. Mavo, good to host. Tumekuwa kutubaya ugali na fish. Kutubaya ugali na fish. Hiyo itafanya ni kwenye kikuja hapa. Ukiniona, ukiniona unajua fish. So guys, let us end the video here. Tumefurahi sana kukua Githurai. Hata mimi nimeland vitu zingine sikuwa najua. I thought I knew Githurai. I apparently I don't. By the way, Pato tujaenda kwa Manguo. Hey, we are too tired. Uko ni place zingine nayo. Pato amesema it take another 2 hours. Where? 2 hours. Yeah, so iko kwa Manguo. Anyway, let us end the video here. Thank you for hanging out with us. Make sure you visit the blogs zenye tumewaonesha. Make sure you visit Mavo and support him sana. Usupport Ras. Kwa Mavu atakudirect kwenye kingdom pata vitu zingine. Ametoka kwa kuku, ametoka kwenye trend huko masoko manini. Masoko. Atakuanzia. Haya, sawa sawa guys, let us end the video here and see you in the next episode of Live, Love and Learn. Bye.